Let us lift up our hands together. Father, in the name of Jesus, Baba, kwa jina la Yesu, we thank you this afternoon. nakushukuru alasiri ya leo. Thank you for this opportunity Asante kwa sababu ya nafasi you've granted unto us ambayo umetupatia to come to your house and worship you. tuje katika nyumba yako na kukuabudu. We surrender this service unto your able hands. Tuachilia ibada hii kwa mikono yako ya We uwezo. ask you to speak to us, Tukuuliza ukazungumze to nasi, talk to us in a special way. ukaongee nasi kwa njia special. Talk to our viewers who are far away Ongee na watazamaji wetu ambao wako mbali, and minister goodness to them. na uwahudumie wema. Receive all the glory Pokea utukufu wote and all the honor. na heshima In yote. Jesus' name we pray. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Amen. Give the Lord a hand clap. Tia Yesu makofi. Amen. Amen. We can now take our seats. Basi tunaweza kuketi. Let us appreciate the worship team. Wacheni tuwashangilie praise and worship team. Amen. Hallelujah. Let me acknowledge the members who came today Wacha niwatambue washirika ambao wamekuja leo, and also our friends and partners who are watching us from far away. na vile vile marafiki zetu na wasika wetu ambao wanatazama wakiwa mbali. I can mention few of them. Naweza kuwataja wachache. Pastor Damaris, Jen Kasuma, Dixon Safari, Caroline, we can see you, Rose Joseph, thank you very much, and quite a number of others. We cannot mention everybody. Na wengine, na hatuwezi kutaja kila mtu. We want to go to the Word of God, Tunataka kwenda kwa neno la Mungu, and we ask you to take your pen and book because we are going to teach. na tunakuuliza uchukue daftari lako na kalamu kwa sababu tutafundisha. This is our year of divine revelation. Huu ni mwaka wetu wa ufunuo wa kiungu, But we have narrowed to the month of May, lakini tumejikita katika mwezi wa Mei, and we have given it a branch. na tumeipatia jina ama mada. Those who were here last Sunday, Wale ambao walikuwa hapa Jumapili iliyopita, we talked about understanding divine settlement, part 1. basi tukaongea kuhusu kuelewa kwa kutulizwa kwa kiungu, awamu ya kwanza. Kuthibitishwa, to be settled divinely. Kudhibitishwa kwa kiungu, Part 1. na sehemu ni ya kwanza. Today we are going to proceed to part 2. Na leo hii tutaingia katika awamu ya pili. And after that we are going to pray. Baada ya hayo basi tutaomba. Thank you, Reverend Bidhi from Arusha. We glorify God for you. Asante Reverend Bidhi kutoka Arusha, tunamtukuza Mungu kwa sababu yako. God bless you, Christian Breakthrough Center. Mungu awabariki Christian Breakthrough Center. So understanding divine settlement. Basi kuelewa kudhibitishwa kwa kiungu. It is good for us to understand Na ni vyema kwetu kuelewa the meaning of divine settlement. maana yake ya kutulizwa, kudhibitishwa kwa kiungu. And I want us to read 1 Peter chapter 5 verse 10. Nipenda tusome waraka wa Petro wa kwanza sura ya 5 na mstari ni wa 10. We can get KJV. Naweza kupata KJV. The Bible says, but the God of all grace, who hath called us unto his eternal glory by Christ Jesus, after that ye have suffered a little while, make you perfect, establish, strengthen, and settle you. Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. We are talking of the God of all grace. Naongea kuhusu Mungu wa neema yote. Our God is gracious. Mungu wetu ni Mungu wa neema. And he has called us unto his eternal glory by Christ Jesus. Na ametuita katika utukufu wake wa milele katika Yesu Kristo.
And like the elders whom Peter is addressing here, we are going to suffer, or we may go through a process of suffering for a while. Na mkiisha kuteswa kama vile Petro anaongea na mzee hapa, tutateswa na kutengwa na kudhibitishwa. We may be made perfect. Ili tukatiwe kudhibitishwa ama kukamilishwa. And be established. Na kudhibitishwa. And be strengthened. Na kutiwa nguvu. And finally we be settled. Na ya mwisho basi tukadhibitishwe ama kutulizwa. Can somebody say amen? Mtu aweze kusema amina. That is why we are talking about divine settlement. Na hii ndiyo sababu tunaongea kuhusu kudhibitishwa kwa kiungu. Because if in your life there is anything pending or hanging, you need to believe God for settlement this season. Hivyo basi kama katika maisha yako kuna kitu ambacho kimesalia, kuna kitu ambacho kinaning'inia, unastahili kumwamini Mungu katika hali ya kudhibitishwa. What you are going through is for a while. Ile ambacho unapitia ni cha muda kidogo tu. And after that you are going to be settled in the name of Jesus. Baada hayo utadhibitishwa katika jina la Yesu. Can somebody shout amen? Mtu apase sauti aseme amina. In the amplified version, katika Biblia ambayo ni amplified, the Bible says God himself will make us complete. Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe atatukamilisha mwenyewe. Make you what you ought to be. Akutengeneze, akufanye kile ambacho wastahili kufanyika. Listen to me. Nisikilizeni. There is what you ought to be. Kuna kile ambacho wastahili kuwa. There is a purpose for your calling. Kuna sababu ya wito wako. You were called so that you may become. Uliitwa ili uweze kufanyika. And we are not going to settle down until we become. Na hatutatulia mpaka tufanyike. Then he himself is going to make you to become. Basi yeye mwenyewe atakufanya ili ufanyike. And establish you. Na kukudhibitisha. And ground you securely. Na kuweke katika udhabiti ukiwa salama. Somebody say amen. Mtu aseme amina. He is going to ground you securely. Atakuweka kwenye msingi kwa usalama. And strengthen you. Na akutie nguvu. And settle you. Na akutulize. That is the amplified version. Sasa hiyo ni amplified, Biblia amplified. The Message version talks about he restoring you. Ile aina ya Message Bible inasema atakuregesha. The Message Bible talks about a restoration. Inaongea kuhusu uregesho. I think will himself restore you. I don't know how I checked, but that version says he himself will restore you. Hiyo haina ya Biblia inasema kwamba yeye atakuregesha. And make you firm and steadfast. Na kusababishe uwe dhabiti na uwe imara. May the Lord make you steadfast. Bwana Mungu akufanye imara. May the Lord make you firm. Bwana Mungu akufanye uwe na udhabiti. If there is an area which is not firm in your life, kama kuna eneo ambalo sio dhabiti katika maisha yako, may you be made firm this season. Wewe ukafanywe imara katika majira haya. May your ministry become firm. Huduma yako ikafanywe imara. May your family become firm. Familia yako ikafanywe imara. May your career become firm. Taaluma yako ikafanywe imara. May you be settled in Jesus' name. Wewe ukadhibitishwe kwa jina la Yesu. It is not the will of God sio mapenzi ya Mungu for us to continue hanging without settlement. Wetu tuendelee kuwa tumning'inia pasipo na kudhibitishwa. I declare the church will be settled. Natangaza kwamba kanisa litadhibitishwa. Somebody shout hallelujah. Mtu aseme hallelujah. In the NLT, the Bible talks of he will restore you. Katika Biblia ya NLT, Biblia inaongea kuhusu yeye atakuregesha. And support you. Na akuunge mkono, akupatie nguvu. I don't know whether you are getting excited. Sijui kama unapata msimuko. He will restore you.
yeye atakuregesha. Have you lost anything in your life? Wewe umepoteza chochote katika maisha? We are declaring a restoration, Tunatangaza kurudishiwa. a compensation. You will be paid for what you lost. Wewe utalipwa tena kwa kile ambacho umepoteza. And the Bible says he will support you Na Biblia inasema kwamba atakutia nguvu and strengthen you, na kukutia nguvu, and he will place you on a firm foundation. na yeye atakuweka katika msingi imara. Let every other thing shake, Wacha kila kitu kingine but kitikiswe, you are going to remain in a firm foundation. lakini wewe utasalia katika msingi imara. May the Lord bless you in a great way. Bwana Mungu akubariki kwa njia kuu. Somebody say amen. Mtu sema amina. Let us go to Joshua chapter 14. Wacha twende Yoshua 14. If it is possible, NIV. Ama inawezekana hiyo aina Biblia ya NIV. In your own time, you can read verse 6 to 15, but because of time, we may not read all the verses. Wakati wako unaweza kusoma kuanzia mstari wa 6 hadi 15, lakini kwa sababu ya wakati hatutaweza kusoma fungu lote. The Bible says in verse 10, mstari wa 10 Biblia inasema, now then, just as the Lord promised, he has kept me alive for 45 years since the time he said this to Moses, while Israel moved in the wilderness. So here I am today, 85 years old, 11. I am still as strong today as the day Moses sent me out. I am just as vigorous to go out to battle now as I was then. Now give me this hill country that the Lord had promised me that day. You yourself heard that the Anakites were there, and their cities were large and fortified. But the Lord helping me, I will drive out just as he said. Then Joshua blessed Caleb, son of Jephunneh, and gave him Hebron as his inheritance. So Hebron has belonged to Caleb, son of Jephunneh, the Kenizzite, ever since, because he followed the Lord, the God of Israel, wholeheartedly. Hebron used to be called Kiriath Arba, and Arba, who was the greatest man among the Anakites. Then the land had rest from war. Can somebody say amen? Amen. The story of Caleb and the settlement in Hebron is a known story. Basi hadithi kuhusu Kalebu na kutulia kwake katika nchi ya Hebroni ni hadithi ambayo inajulikana. When the Lord wanted to take the children of Israel to the land of Canaan, he told Moses to pick several leaders to go and explore the land. Wakati Mungu alikuwa anataka kuwapeleka wana wa Israeli katika nchi ya Kanaani, aliagiza Musa awachukue viongozi ili waweze kwenda kuangalia hiyo nchi. Remove the scripture from the screen so that we can see the other things. So he called the leaders Basi akawaita wale viongozi to the land. ili waende wakaipeleleze hiyo nchi. And we find this one in the book of Numbers chapter 13. Na tunapata hii katika kitabu cha Hesabu 13. At your own time you can read Numbers 13 and 14. Kwa wakati wako unaweza kwenda kusoma kitabu cha Hesabu 13 na 14. It is going to be exciting for you to read. Itakuwa ya kusisimua kwako kuisoma. In the book of Numbers 13, Katika kitabu cha Hesabu 13, Caleb was among the few leaders who were sent basi Kalebu alikuwa kati ya wachache, viongozi wachache ambao walitumwa to go and explore the land. ili waende waipeleleze nchi. Let me make this point here. Wacha niweke hii point kuwa wazi. Settlement begins with a promise. Basi kudhibitishwa huanza na ahadi. I want you to check what God has promised you. Na ningependa uchunguze kile Mungu amekuahidi. And once you understand the promise, pursue it to the end. Na ukielewa ile ahadi basi ukaifuate mpaka mwisho. And only settle when you are settled. Na upate kutulia na kudhibitika wakati ambapo umedhibitishwa tu. Some of you have been
promised greatness in their lives. Wengine wenu mmeidiwa ukuu katika maisha yenu. You have been called into greatness. Mmeitwa katika ukuu. What the Lord is keeping for you is great. Kile Mungu amekuhifadhia ni ukuu. That is why Caleb was promised a land in Canaan. Hii ndio sababu Kalebu aliahidiwa nchi kule Kanaani. And he carried that promise for 45 years. Na akabeba hiyo ahadi kwa miaka 45. Until he saw the settlement. Mpaka akapata kule kudhibitishwa. It was not a smooth way. Haikuwa njia nyoofu. I don't want to promise you anything smooth. Mimi sitaki kuahidi chochote ambacho ni kinyofu. After promise, there are barriers. Baada ya ahadi basi kuna vizuizi. There will be opposition. Kutakuwa na upinzani. Many things are going to happen on the way. Vitu vingi vitatendeka katika njia. My request is that you continue pushing. Uliza kwangu ni kwamba uzidi kuendelea until it comes to pass. Mpaka hije kutimia. May the Lord give you strength Bwana Mungu akupe nguvu to weather every opposition, za kukabiliana to kila weather upinzani, every barrier that comes your way, na kumaliza kila kizuizi kinachokuja katika njia until yako, you see your settlement. mpaka uone kudhibitika kwako. My prayer today for everybody, Maombi yangu leo kwa kila mtu, they are going to see the promise come true. ni kwamba wataona hiyo ahadi ikitimia. I want to give you some 5 characteristics Nataka kupatia tabia 5 of Caleb that made him a man of settlement. za Kalebu ambazo zilimsababisha kuwa mtu wa kudhibitishwa. 1, he was a man of great faith. Ya kwanza, alikuwa mtu wa imani kuu. Look at Joshua 14 verse 6. Angalia Yoshua 14 mstari wa 6. Actually verse 6 to 9. Hakika kuanzia mstari wa 6 hadi wa 9. It gives you how he had great faith. Inakuambia vile alikuwa na imani. Numbers 14 6 to 9. Numbers 14 6 to 9. Hesabu 14 mstari wa 6 hadi wa 9. The Bible says, Joshua son of Nun and Caleb son of Jephunneh, who were among those who had explored the land, tore their clothes. Go to verse 7. And they said to the entire Israelite assembly, the land we passed through and explored is exceedingly good. Number 8. If the Lord is pleased with us, he will lead us into that land, a land flowing with milk and honey, and will give it to us. Verse 9. Only do not rebel against the Lord, and do not be afraid of the people of the land, because we will swallow them. Their protection is gone, but the Lord is with us. Do not be afraid of them. That is strong faith. Hii ni imani kuu. It is strong and a great faith. Ni imani yenye nguvu na imani kuu. His faith continued to grow for over 45 years. Imani yake ikazidi kukua zaidi ya miaka 45. He fought through until he got what was promised to him. Akapigana mfululizo mpaka akapokea kile ambacho aliahidiwa. I am telling the church today, naambia kanisa siku ya leo, the promise may come. Ahadi inaweza takawia. Then barriers begin to emerge. Na vizuizi vinaweza kuonekana. As barriers continue to come, na vizuizi vinavyozidi kuja, I am here to tell the church, niko hapa kuambia kanisa, have faith in God. Kawe na imani ndani ya Mungu. Like Caleb, we are going to swallow them. Kama vile Kalebu tutawameza. And God is going to protect us. Naye Mungu atatulinda. And are going to be settled in our inheritance. Na tutatulizwa, tutadhibitishwa katika ahadi yetu. Caleb kept his faith alive. Kalebu akaweka imani yake ikiwa hai. He never caused his faith to die. Yeye hakusababishia kifo cha imani yake. The devil comes to kill your faith. Shetani anakuja kuua imani yako. Do not allow him to kill your faith. Usimruhusu akaue imani yako. Keep your faith alive. Weka imani yako iwe hai. By trusting in the Lord. Kwa kumwamini Bwana. By believing in his promise. Kwa kuamini ahadi zake. Don't listen to stories of other people. Usisikilize hadithi za watu wengine. Who come to tell you it cannot work. Hao wanakuja kuambia kwanza ifanye
who come to tell you you are going to die, hao wanakuja kuambia kwamba utakufa, who tell you others have tried like you, they have failed. hao wanakuambia wengine walijaribu kama wewe na wameanguka. Remain alive in the Lord. Wewe salia ukiwa hai ndani yake Bwana. It was faith that grew over the years. Ilikuwa imani ambayo ilikuwa katika huo taratibu wa miaka. Today you are 30 years. Leo hii uko na miaka 30. I believe I will meet you later when you are 40 years. Na mimi nitakutana nawe baadaye ukiwa na 45 years. miaka 45. 50 years. Miaka 50. And your faith is going to be alive. Na imani yako itakuwa hai. Some of us at 80 years, our faith is going to be alive. Wengine wetu tukiwa na miaka 80, miaka ya imani yetu itakuwa hai. And we will pursue until we are settled. Na tutakimbizana nayo mpaka tukadhibitisha. Do not be afraid of them. Wewe usiwaogope. May the Lord give you the grace Bwana Mungu akupe hiyo neema to overcome every area of your life ya kushinda katika kila eneo la maisha yako. in the mighty name of Jesus. Kwa jina kuu la Yesu. Now, there is a verse talking about he followed him wholeheartedly. Na mstari unaosema kwamba alimfuata Mungu kwa moyo wake wote. Somebody get me that verse. Mtu akanipatie huo That mstari. is characteristic number 2. Hiyo ndiyo tabia ya pili. That the Caleb of the Bible followed the Lord wholeheartedly. Ya kwamba huyu Kalebu wa Biblia alimfuata Mungu kwa moyo wake wote. I got it. Check Numbers 14:24. Nilipata Hesabu 14 mstari wa 24. That Caleb was a man of a different spirit. Ya kwamba Kalebu alikuwa mtu wa roho nyingine. And he followed the Lord wholeheartedly. Naye akaandamana na Mungu na moyo wake wote. Church here 24. Church here we are talking of commitment. Kanisa hapa tunaongea kuhusu kujitolea. Look at what the Bible says. Angalia vile Biblia inasema. But because my servant Caleb has a different spirit and follows me wholeheartedly, I will bring him into the land he went to, and his descendants will inherit the land. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. The Lord is looking for such people Bwana Mungu anatafuta watu wa aina hiyo, who are of a different spirit. hao wako na roho tofauti. The others were melting with fear. Wale wengine walikuwa wanayeyuka ndani yao. They were talking of impossibilities. Walikuwa wanaongea kuhusu mambo But hayawezekani. there was a man who knew he will be settled Lakini kuna mtu ambaye alijua ya kwamba in the atadhibitishwa promised land. katika nchi ya ahadi. And the Bible says he was of a different spirit. Na Biblia inasema kwamba alikuwa na roho And nyingine he followed the Lord wholeheartedly. na akafuata Mungu kwa moyo wake wote. May God help me to raise men and women Bwana Mungu anisaidie nikakuze who wanaume are going wake. to follow the Lord wholeheartedly, Hao watamfuata Mungu kwa mioyo yao yote. so that by the end of the day they will be settled in their inheritance. Ili baada ya wakati basi wakatulie katika urithi wao. Such men cannot give up. Wanaume wa aina hiyo hawezi kuvunjika You moyo. cannot discourage them. Huwezi kuwavunja moyo. They don't fear. They pursue to the end. Hawaogopi, wanaifuata mpaka mwisho. They follow the promise to the end. Wanafuata hiyo ahadi mpaka mwisho. May the Lord grant you your promise. Bwana Mungu akupe ahadi yako. Some of you are supposed to be great people by now. Wengine wenu mnastahili kuwa watu wakuu sasa Do hivi. not fear. Continue to pursue. Msiogope, endelee na kufuata. You are going to receive it in the name of the Lord. Na mtaipokea kwa jina la Yesu. Number 3, he was a man of strength. Na tatu, alikuwa mtu wa nguvu. Joshua 14 verse 10. Yoshua 14 na mstari ni wa 10. A strong man. Alikuwa mtu mwenye A nguvu. man of strength. Mtu mwenye nguvu. We read in 1 Peter 5:10 that, God is going to strengthen us. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 tumesoma kwamba Mungu atakutia nguvu. Verse 10, the Bible says, Mstari wa 10 Biblia inasema, now then, just as the Lord promised, he has kept me alive for 45 years since the time he said this to Moses, while Israel moved about in the desert. So here I am today,
85 years old, verse 11, I am still as strong today as the day Moses sent me out. You can interpret that. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Listen to that statement. Sikiliza usemi huu. After 45 years of staying, baada ya miaka 45 ya nguvu, this man of strength, huyo mtu wa nguvu, he said, I am still as strong today as the day Moses sent me out. Anasema yeye yuko na nguvu hata toka ule wakati Musa alivyomtuma. I am just as vigorous to go out to battle now as I was then. Basi kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. Strength and the figure for 45 years consistently. Nguvu na uwezo mkubwa katika miaka 45 kwa kufuatiliza. He was a man of strength. Yeye alikuwa mtu wa nguvu. My prayer today for the church, maombi yangu leo kwa kanisa, may you remain strong. Wewe ukasalia ukiwa na nguvu. Even when COVID comes, may you remain strong. Hata wakati corona inakuja, wewe ukasalia ukiwa na nguvu. Even when you continue to advance in age, may you continue to be strong. Hata unapozidi katika umri uzidi kupata nguvu. May nothing bring you down. Na kusiwe na chochote cha kuleta chini. Strong people are settled into their inheritance. Watu wenye nguvu wanadhibitishwa katika nchi yao ya ahadi. May this come to pass in your life in Jesus' name. Hii ikaje kutimia katika maisha yako kwa jina la Yesu. Finally, number 4, he was a man of courage. Ya mwisho na ya 4, basi alikuwa mtu wa kutia moyo. Joshua 14:12 to 15. Yoshua 14 mstari wa 12 hadi 15. It talks about how courageous this man was. Inaongea kuhusu vile huyu mtu alikuwa na ujasiri. He knew his allotment. Alijua ile sehemu yake ya kurithi. It is very important for you to know your allotment. Ni muhimu sana kwako kujua urithi wako. When you get to know your allotment, you can't allow somebody else to take your allotment. Ukipata kujua basi urithi wako, hauwezi kumruhusu mtu mwingine akachukue na kunyakua urithi wako. What is your allotment today? Basi urithi wako leo ni upi? The Lord wants to bless you. Bwana Mungu anataka kubariki. He wants to heal you. Anataka kukuponya. He wants to give you health. Anataka kupatia afya nzuri. And even wealth. Na hata mali. And the kingdom. Na ufalme. He went ahead and said, alienda zaidi akasema, now give me this hill country that the Lord promised me that day. You yourself heard that the Lord, that the Anakites were there and their cities were large and fortified. But the Lord helping me, I will drive them out just as he said. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami nitawafukuza watoke nje. Kama Bwana alivyonena. Look at that courage in verse 12. Angalia huu ujasiri katika mstari wa 12. We are still in verse 12. Tuko hapo mstari wa 12. He said, I will drive them out. Anasema ya kwamba yeye atawafukuza watoke nje. As God said before. Kama vile Bwana alivyonena. That is courage. Sasa huo ni ujasiri. He knew nobody can stand before them. Alijua kwamba hakuna mwingine anaweza kusimama mbele yao. Even the fortified cities. Hata yale maboma mamiji ambayo ilikuwa imezunguka. Nobody would stand before them. Hakuna mtu angesimama mbele zake. Verse 13. Mstari wa 13. The Bible says, Biblia inasema, then Joshua blessed Caleb son of Jephunneh and gave him Hebron as in his inheritance. He was given what belonged to him. Yeye akapewa kile ambacho kilikuwa chake. Courage drove him to be given what belonged to him. Ujasiri ukamsukuma mpaka
akapewa kile ambacho kilikuwa chake. May you receive your inheritance. Wewe ukapokea urithi wako. Wherever you are, your inheritance is yours. Popote ulipo, urithi wako ni wako. May you settle where you belong. Wewe ukatulie na kudhibiti pale ambapo. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. Look at verse 14. Lia mstari wa 14. It is about settlement. Ni kuhusu sasa kudhibitisha. So Hebron has belonged to Caleb, son of Jephunneh, the Kenizzite, ever since, because he followed the Lord God of Israel wholeheartedly. Hiyo Hebroni ukawa urithi wa Kalebu mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu. It came to pass because he was courageous. Ilikuja kutimia kwa sababu alikuwa mwenye ujasiri. Character number 5. Tabia ya 5. He declared what he believed. Alitangaza kile aliamini. Caleb spoke it out. Kalebu akakizungumza. I want to encourage somebody here tonight. Nataka kutia mtu moyo hapa jioni. Learn to speak what you believe. Jifundishe kuongea kile unaamini. Declare it publicly. Kitangaze hadharani. And you are going to get it. Na wewe utakipokea. I saw that in verse 12. Niliona hayo mstari wa 12. Joshua 14:12. Yoshua 14 mstari wa 12. The man spoke it out. Huyo mtu alikizungumza. Before people, he never kept quiet. Mbele za watu hakunyamaza. He said, now give me this hill country. Akasema sasa nipatie mlima huu. He was addressing Joshua. Alikuwa anaongea kwa Yoshua. Now give me this hill country. Sasa nipatie mlima huu. That the Lord promised me that day. Ule Bwana aliniahidi siku ile. He even told them, you yourself are then that the Anakites were there and their cities were large and fortified. Akawaambia hata nyinyi mnajua ya kwamba Waanaki walikuwa kule na miji yao ilikuwa imezingirwa. But the Lord helping me, he talked about himself. Hivyo basi akasema na Bwana akinisaidia, yeye akaongea kujihusu. I want you to begin to speak what you believe. Nataka uanze kuongea kile ambacho unaamini. Say it before people. Kiseme mbele za watu. Say the Lord helping me. Useme na Bwana akinisaidia. I will drive the sorcerers. Nitawafukuza nje wachawi. The sorcerers of Sultanahmud. Wachawi wa Sultanahmud. The sorcerers of Nairobi. Wachawi wa Nairobi. I will drive them out. Nitawafukuza nje. Caroline, the sorcerers of Dubai. Caroline, kule wachawi wa Dubai. You have the power. You can declare it. You can say it. Unayo nguvu, unaweza kuitamka, unaweza kuisema. But when you begin to look down and you have nothing to say, lakini ukianza kutazama chini na huna chochote cha kusema, you are not going to get your inheritance. Wewe hautapokea urithi wako. He said, I will drive them out. Akasema nitawafukuza nje. He believed in himself and therefore he said. Yeye akajiamini na basi akaisema. We are requesting the church to begin to say things. Tunauliza kanisa waanze kusema, kutangaza vitu. Who knows when this banner was put here, that is why we are going to settle down. Nani ajuaye kama hii banner ilivyowekwa hapa ndivyo tutatulia? Somebody else would have said, how do you put a banner and you are not sure what is going to happen? Mtu mwingine angeuliza, sasa mnaweka hii banner hapa na hamjatulia, sasa kutatendeka nini? Speaking is not pride, it is faith. Kuongea sio kiburi, lakini ni imani. I want you to speak something today, to declare something today. Ningependa uzungumze, utangaze kitu leo. And say, I am getting healed. Na useme ninapata uponyaji. I am getting wealthy. Ninapata utajiri. I am getting promotion. Ninapata kupandishwa cheo. Declare I shall be rich. Utangaze mimi nitafanyika tajiri. You declare my family will be stable. Utangaze familia yangu itakuwa imara. 40 years from today it is going to be stable. Miaka 40 toka leo itakuwa na udhabiti. You declare you are going to live for many years. Utangaze ya kwamba utaishi miaka mingi. If they come to bury you, don't worry, you will be dead already. Declare today you are going to live a long life. Wakija wakute umekufa watakuzika, lakini leo tangaze ya kwamba utaishi hai. Keep on speaking what you believe. Uzidi kutamka kile unaamini. Caleb never kept quiet. Kalebu hakunyamaza. He continued to speak it out. Alizidi kukiongea. And I want to confirm to you it happened. Nataka kukudhibitishia kwamba ilitendeka. I want to give you 5 sources of this strength and which Caleb had. Nataka kupatia vyanzo vitano
vya imani yake mahali Where ilitoka. did he get his strength and faith? Ni wapi alipata hiyo imani yake na nguvu? Number one, Ya kwanza, he got it from God. aliipata kutoka kwa Mungu. I commend you to God Basi nakupendekezea Mungu and tell you to depend on him this season, na kukuuliza umtegemee katika majira haya, and you are going to receive your settlement. na wewe utapokea kudhibitishwa kwako. Number two, he was a man of prayer. Ya pili, alikuwa mtu wa maombi. Every time Joshua was calling God, he was together with Caleb. Ila wakati Yoshua alikuwa anamuita Mungu, alikuwa pamoja na Kalebu. I encourage the church to pray like never before. Natia kanisa moyo waombe kama hawajawahi omba. Number four, he depended on the word, on the promise. Ya nne, alitegemea neno, alitegemea ile ahadi. You know, the promise is from the word. Unajua hiyo ahadi inatokana na neno. Be a man, a woman of the word. Ufanyike mwanamume, ufanyike mwanamke wa neno. Depend on the word. Ukategemee neno. Then number four, his strength came from his fellow warriors. Ya nne ni kwamba nguvu zake ama nguvu yake ilitokana na wale mashujaa wengine Like Joshua. kama Yoshua. Stay with other warriors. Wewe kaa pamoja na wale wengine. Be in fellowship Uwe katika ushirika with the church. kanisa. Don't stay away from fellowship. Wewe usikae mbali na ushirika. Attend physical meetings. Wewe hudhuria mikutano ya hadharani. Be there in person. Wewe uwe hapo And binafsi God is going to bless you. na Mungu atakubariki. Source number five. Chanzo cha tano, He depended on records, books. alitegemea vitabu. These things were written. Mambo haya yalikuwa yameandikwa. That is why for 40 years he was able to read. Hii ndio sababu kwa kipindi cha miaka 40 aliweza kusoma. Not only the Bible, but other books of history. Sio Biblia peke yake, lakini vitabu vingine vya historia. Church, let us continue to read. Kanisa, wacheni tuendelee na kusoma. Let us pursue books. Wacheni tufuatane na vitabu. And God is going to bless us. Naye Mungu atatubariki. I want to pray for you tonight. Basi ningependa kukuombea jioni ya leo. Even those who are watching us from far. Hata wale mtatazama kutoka mbali. Stand up on your 2 feet. Basi mkasimame. And check every area which is hanging in your life. Na mchunguze kila eneo katika maisha yenu ambao imening'inia. It may be in family, in ministry, in career, in wealth and health, whatever it is. I want you to declare settlement in the next 2 minutes. Basi ningependa ukatangaze kudhibitishwa kwa dakika 2 ambazo zijazo. And after that we are going to give and close. Baada ya hayo tutatoa na tufunge. Father, I release an anointing. Bwana, inaachilia upako. An anointing for settlement tonight. Upako wa kudhibitishwa jioni ya leo. Every area which has not been settled in anybody's life. Kila eneo ambalo halijathibitishwa katika maisha yeyote. Even those who are watching us from far. Hata pamoja na wale ambao wanatazama I kutoka release an anointing for settlement. ninaachilia upako wa kudhibitishwa. Spiritual settlement. Kudhibitishwa kwa kiungu. Ministry settlement. Kudhibitishwa kwa huduma. Financial settlement. Kudhibitishwa kwa kifedha. Settlement in marriage. Kudhibitishwa katika ndoa. Settlement in career. Kudhibitishwa katika taaluma. Settlement in fruitfulness. Kudhibitishwa katika kuzaa matunda. Give them blessings. Wapatie baraka. Bless them with houses and land. Wabariki na manyumba. Bless them with cars in the name of Jesus. Wabariki na magari kwa jina la Yesu. Give them ministries of every kind. Wapatie mahuduma ya kila aina. I am speaking promotion. Ninaongea kupandishwa cheo. I am releasing jobs. Ninaachilia kazi. In the mighty name of Jesus. Katika jina kuu la Yesu. I am releasing grades. Ninaachilia neema. Even for those who are in school. Hata kwa wale ambao wako I shuleni. declare good results. Ninatangaza matokeo mema. I declare great businesses. Ninatangaza mabiashara makuu. In the mighty name of Kwa Jesus. jina kuu la Yesu. Even for this church. Hata kwa kanisa I hili. declare settlement. Ninatangaza For kudhibitishwa. our viewers. Kwa watazamaji I wetu. declare settlement. Tangaza kudhibitishwa. In every area of their lives. Katika kila eneo la maisha yao. Including settlement in salvation. Pamoja na kudhibitishwa
kuthibitishwa katika I wokovu. refuse the spirit of backsliding. Ninakataa roho wa kurudi nyuma. In the name of Jesus, Katika jina la we Yesu. are claiming souls Tunaitisha roho za in our city in the name of katika Jesus. mji wetu kwa jina la Yesu. We are claiming the druggards. Tunaitisha walevi. We are claiming the prostitutes. Tunawaitisha makahaba. We are speaking salvation. Tunaongea wokovu. We charge the atmosphere Tunatia nguvu ya with the anga power of God, na nguvu za the Mungu. power to deliver, Nguvu za the kukomboa. power to heal, Nguvu za the kuponya. power to set free. Nguvu za kufungua. We charge the atmosphere Tunaweka anga nguvu with a new anointing of the Spirit of God. na upako mpya wa Roho Mtakatifu. May the fire of God consume every evil Moto wa Mungu kalambe kila in every life in the name of Jesus. katika kila We are speaking growth in Jesus' name. Tunaongea kukua kwa jina la Yesu. I declare there shall be expansion. Natangaza kutakuwa na There shall be explosion. kutakuwa na mlipuko. There shall be great revival. Kutakuwa na uvuvio mkuu. We command every sickness to bow down. Tunaamuru kila ugonjwa ukanyeke. We speak settlement in health Tunaongea kuthibitishwa katika afya. in the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la We declare long life tunatangaza maisha marefu. in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nobody under my voice Hakuna mtu aliye chini ya is sauti going yangu to die prematurely. atakufa kifo cha We mapema. bind the spirit of accidents Tunafunga roho wa ajali. in the mighty name of the Kwa Lord. jina kuu la Bwana. Death by COVID-19, we break your power Kifo cha korona tunavunja nguvu zake. in the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la We Yesu. release a spirit of power. Tunaachilia roho wa Mungu. We release the fire of God Tunaachilia moto wake Mungu. to move in the church, Ukatembea to kanisani. move in the churches around. Ukatembea makanisani. Lord God, raise up men and women Bwana Mungu inua wanaume kwa who wanawake. are going to stand for the truth. Hao watasimama kwenye And ukweli. every spirit of Antichrist, Na kila roho wa we are breaking it today tunamvunja in sasa. the mighty name of the Lord. Katika jina kuu la I Yesu. declare strength to our viewers. Tangaza nguvu kwa I watazamaji. speak a change in their lives Natangaza mabadiliko kwa maisha yao. in the mighty name of the Kwa Lord. jina kuu la May Bwana. this altar speak life Madhabahu haya kaongea uzima unto every life and family kwa kila maisha na in the familia. name of Jesus. Kwa jina la Yesu. We break the spirit of divorce. Tunavunja roho wa talaka. It shall not work this season. Haitafanya kazi katika I maisha. say every family shall be reconnected Ninasema kila familia in itaunganika the mighty name of the Lord. katika jina kuu la Bwana. We speak to the continent of Africa Tunazungumza na bara la and Afrika we declare there shall be settlement. na tunatangaza kutakuwa na We kuthibitishwa. break every spirit of poverty Tunavunja kila roho in masikini the mighty name of the kwa Lord. jina kuu la Bwana. We are releasing wealth Tunaachilia mali in Jesus' mighty name. katika jina kuu la Yesu. None under my voice Hakuna aliye chini ya is sauti yangu going to be poor. atafanyika None maskini. under my voice Hakuna aliye chini ya is sauti yangu going to be jobless. atakuwa hana I speak a revival of businesses Ninaongea uvuvio wa biashara which were killed by coronavirus. ziliuliwa na korona. We declare life again Tunatangaza uhai in the tena name of Jesus. kwa jina la I Yesu. declare compensation Ninatangaza kulipwa of tena everything that was stolen by the enemy. chote ambacho kiliibiwa na adui. Devil, you are a liar. Shetani uone mwongo. Let the Lord arise. Wacha Bwana Mungu ainuke. His enemies be scattered. Maadui zake watawanywa. We scatter the spirit of Antichrist, Tunatawanya roho wa kupinga Kristo. causing prayerlessness in this last day. Sababisha kutoba katika siku za In the mwisho. mighty name of the Lord, Kwa jina kuu la Bwana. we bind the spirit of Antichrist. Tunafunga roho wa kupinga Kristo. We are breaking them tonight Tunayavunja jioni in leo. Jesus' mighty Kwa name. jina kuu la Yesu. I bless everybody. Ninabariki kila mtu. I bless the women. Ninabariki I wanawake. bless the men. Nabariki I wanaume. bless the young people. Nabariki I wanarika. bless the children. Na wabariki watoto. In the name of Jesus, Katika jina la Father, Yesu. be glorified Bwana utukuzwe. as you cause healing. Unaposababisha uponyaji. In Jesus' name, Kwa jina la Yesu. I pray and believe. Naomba na kuamini. Somebody give the Lord a hand clap. Mtu apigie Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah. Father, we thank you. Bwana tunakushukuru.
And we honor your name. na tunaliheshimu. May settlement become your portion. Kuthibitishwa kuwa sehemu yako. Divine settlement. Kuthibitishwa kwa kiungu. It becomes your portion. Inafanyika sehemu yako. In the mighty name of the Lord. Kwa jina kuu la Bwana. May the Lord heal you. Bwana Mungu akuponye. After hearing such a word, baada ya kusikia neno ya aina hii, I request you to get an offering. We raise an altar. basi nakuuliza uchukue sadaka, tujenge madhabahu. An altar which is going to speak for you. Madhabahu ambayo ataongea kwa niaba yako. If you are far away, you can use our till number. It is running on your screen. Kama uko mbali, basi unaweza kutumia our till number, iko kwa screen. 518-7143. 518-7143. That is our till number. Hiyo ndio namba yetu ya till. The members of this church will also know our M-Pesa number. Washirika wetu wa kanisa hili vile vile mnajua namba yetu ya M-Pesa. 0726285695. 0726285695. We are going to receive it with gladness. Tutaipokea na furaha. The offering is going to speak for you. Na hiyo sadaka itaongea kwa niaba yako. Let us pray for the offering. Put it up. Wacheni tuombe kwa sadaka hii. Father, I bless everybody who came today. Bwana, bariki kila mtu aliyekuja leo. I bless every giver. Bariki kila mtoaji. Minister to them. Wahudumie. Give them divine settlement. Wapatie kudhibiti. Settle them in their inheritance. That by the end of the day, ili baada ya siku, your name shall be glorified. jina lako likatukuzwe. We honor you, Jehovah, tunakuheshimu Jehova, and we exalt you. na tunakuinua. In Jesus' name I pray. Kwa jina la Yesu. Amen. If you are here, you can bring it in front. Basi kama uko hapa unaweza kuileta hapa mbele. And God is going to bless you. Na Mungu atakubariki. If you are far away, go to 0726285695. Kama basi uko mbali unaweza kwenda kwa hiyo nambari 0726285695. Or you can use the till number 518-7143. Ama vile vile uweze kutumia hiyo till number 518-7143. And God is going to bless you. Naye Mungu atakubariki.